jamii yoyote ile, watu ambao wasiojiweza, huhitaji msaada, hasa kutoka kwa wale ambao waliofanikiwa zaidi maishani. Baadhi ya wale wenye kuhitaji mapenzi na kuungwa mkono na wenzao ni watoto mayatima. Katika ziara yetu kwenye nyumba ya makaazi ya watoto ya Thunguma iliyoko katika kaunti ya Nyeri, tuliweza kukutana na bwana mmoja kwa jina la Benard Oduor, ambaye alikuwa ni chokora, yani mtoto wa kurandaranda hapo zamani katika baadhi ya mitaa, lakini sasa amegeuka na anawafunza watoto wengine ambao wanahitaji. Katika makaazi ya Thunguma, watoto hupokewa na kusaidiwa vile vile kupata mafunzo ya kuwasaidia ili waweze kujikimu katika maisha yao ya baadaye. Tunampisha mwanahabari Carol Neri na taarifa zaidi. Ukimtazama Benard Oduor Otenu aliye na miaka 25 akiendelea na shughuli zake katika makaazi ya watoto ya CYEC Thunguma katika kaunti ya Nyeri, itakuwa vigumu kwako kukubali kuwa Benard alikuwa mtoto wa kurandaranda mitaani. Benard Oduor alikuwa chokora, jina linalotumika kumtambulisha mtoto wa kuranda mitaani. Lakini sasa ni mhadhiri katika chuo cha mafunzo ya usanii hapa Children Youth and Empowerment au CYEC Thunguma Nyeri. Nikajipata nimeingia kule Dandora, kuna penye tulikuwa tunaita Mkuru. Ilikuwa hiyo dump site ya Dandora. Sasa tukaanza maisha huko ndani, tunaokota vitu pale, tunauza, tunafanya kazi ndogo ndogo, tunapata pesa. Sasa nikasahau maisha ya nyumbani kabisa. Makao ya watoto yatima na watoto ambao hawajafanikiwa maishani. Benard, kwa kuwa alikuwa mtoto wa kuranda mtaani, anahusiana vyema na watoto katika makao haya, wengi ambao walikuwa wamepoteza matumaini maishani. Hapa akitusimulia kumbukumbu yake ya maisha ya mtaani. Pale you have to do various things ili uweze kusurvive. Na kama hiyo kupigana ngeta, unaona mtu kweli anatembea na kibeti, unapita nayo simu, unajua nikishapita na hii ama nifanye hivi nitauza nipate pesa. They are just ways of survival. Katika makao haya watoto na vijana wanapata mahala pa kuita nyumbani. Hadithi za kusikitisha zikitambua kwetu na anayesimamia idara ya fedha na utawala katika chuo hiki, Edward Njoi. Unaenda pale kama mitano na unachukua watoto 20. Kesho unapata 5 wanatoroka. Kawaida hiyo huwa ni jambo moja sumbufu sana. Msichana huyu anayeonekana hapa amejitosa kwenye mchezo wake, tunaelezwa kuwa aliachwa na mamake kwa kusudi kwenye benki moja Nyeri miaka 3 iliyopita akiwa mchanga mno. Akapatikana na wasamaria wema na kuletwa hapa. Kila siku alikuwa akilia na kumuulizia mamake hadi akazoea maisha ya hapa. Watoto mitaani huletwa hapa Thunguma japo changamoto kama anavyoeleza Njoi ni nyingi. Tukiregebisha vijana, tukiwapatia mbinu za kuweza kujipatia mapato maishani. Tunahitaji watu pale nje pia waweze kuwakubali, waweze kuwapa kazi. Benard, sawa na watoto wengi hapa CYEC, aliwapoteza wazaziwe akiwa mdogo. Mzaliwa wa Siaya alifiwa na wazazi wake, kwanza babake kisha mamake akafuata. Lakini serikali ya Naki kachukua usukani na chini ya waziri wa utawala wa mikoa marehemu Karisa Maitha, mradi wa kuwasaidia watoto wa mitaani ukaanzishwa, ambapo Benard alijumuishwa na maisha yake yakabadilika. Nilipotoka pale nikajiunga na shule, ndio sasa nilianza kuona matumaini. Sasa ndio nilianza kuset goals. Fatuma Musa anaishi katika nyumba hii ya watoto, ana umri wa miaka 14, na kwa wakati mmoja alihisi kuwa matumaini yake ya kuishi yalikuwa yamedidimia. Hapa anajifunza kutumia cherahani na ana ndoto kubwa maishani. Nikawa nimepoteza, nikaona hakuna kitu kingine naweza fanya kwa matu isipokuwa tu kukaa, maybe kuenda kutafuta job za house hivyo.
Sasa siku moja tu nikaona huko ni kuzuri na kuneza ni change. Mikoba hii inatarajiwa kuuzwa Marekani. Mikoba iliyotengenezwa na watoto wa hapa Thunguma na wanaridhika kupata ufadhili kupitia soko lililoko nje ya Kenya. Samani vile vile inaonekana kujengwa kwa ustadi mkubwa. Kuna shule moja huko inajulikana sana umaarufu wake wa kusomesha, inaitwa Penn State University. Hapo tumeshirikiana na wanafunzi na walimu wao, na wamesema watajaribu sana kuweza kutafuta soko la vitu wenye hawa vijana wanaweza tengeneza. Abraham Mbogo hujitolea kuwafunza watoto wa Thunguma. Ni mkimbizi wa ndani kwa ndani. Familia yake ilipoteza kila kitu Nakuru, na licha ya kupata alama ya B katika mtihani wa KCSE alikosa karo, na baada ya vibarua vidogo vidogo akaamua kuandika na kuchapisha kitabu chake cha kuwapa wengine kama yeye matumaini. Makaazi haya yana watoto 141 kwa jumla, na mwito unatolewa kwa jamii kutoa msaada. Na mtazamaji, basi mwito unatolewa kwetu sisi kwenye jamii kujitokeza na kujihusisha kwenye maisha ya watoto hawa, watoto yatima pamoja na watoto ambao hawajafanikiwa maishani. Na basi tukifanya hivyo tutakuwa tumechangia pakubwa katika kuboresha maisha ya watoto hao. Carol Derry KTN, katika shule ya watoto ya CYEC Thunguma, kaunti ya Nyeri.